from there. Mimi nahitaji maana ya kiongozi. Au ufunguo. Afu fanya vizuri. Tunaanza na K. Kiongozi maana yake kila herufi ina maana yake. Kiongozi, unapokuwa kiongozi, kubali ushauri au kushauriwa. K, kubali ushauri au kushauriwa. Ai, ielewe tabia ya watu unayewatawala. Kama unakuwa ni mtendaji wa mnyambe, inabidi uelewe watu wa mnyambe wana tabia gani. Watu wa mnyambe kuna akina ninguia ije. Unatujua tabia yetu watu wa mnyambe. Usiwe tu ni mtendaji wa mnyambe, unatujua tabia zetu. Akina nguia ije. Akina nguenye, unatujua tabia yetu. Ai, ielewe tabia ya watu unayewatawala. Oh. Onyesha mfano kwa vitendo. Onyesha leo tukajitolee ni kwenye mabarabara, wewe kama ni diwani, inabidi na wewe ushike jembe. Onyesha mfano kwa vitendo. Sio kwa boya boya tu. Usiwa boya boya, hatutaki babashaji. Eni, nena kauli thabiti. Nena kauli thabiti, unapokuwa kiongozi. Mimi, nataka niombe ubunge. Mkinichagua ubunge, nitafanya hili na hili. Na tukikuchagua ubunge, utekeleze, hatutaki ubabaisha. Hatutaki ujinga. Hatutaki ujinga. Eni, nena kauli thabiti. Ji, gawa madaraka kwa watu unayewatawala. Isiwe ni kila kitu wewe. Gawa madaraka huyu, kamata ya pesa huyu, kamata. Ake, ni kila chini nangu. Hatutaki ujinga. Inakuja nini? Oi hapa, tofauti na oi hapa. Oi hapa nimesemaje? Oi. Oh yes. Onyesha mfano kwa vitendo. Oi hapa, ondoa uonevu. Usiwe na upendeleo. Ayu nampenda, ayu nikampenda. Hatutaki. Hatutaki hilo. Zedi. Zuia migogoro kwa watu unayewatawala. Kama kuna ni jambo hayo upatana na hayo, mpeleke ni polisi. Jamani, mpatane ni hundu. Mpeleke ni polisi. Zuia migogoro. Ai, inua maisha ya watu unayewatawala. Kwa mfano, ule kulikuwa na mwaka rais, kulikuwa na mwaka nini, mbazi zilikuwa kilo moja ya shilingi 50. Toka nimpelekea majukumu rais, jamani, tutafutie ni soko za mbazi. Akatuponda, akasema ni mbazi si mboga. Tutanchagua tena. Atumpi, inua maisha ya watu unayewatawala. Asa wewe ni korosho sasa hivi nsia. Baada ya kutafutia soko nzuri. Kangomba moja sasa hivi ni korosho ni shingapi? Buku. Buku. Wewe gelamba.
Habari nimekodi nimkodishi tu wangu. Habari nimkodishi tu wangu. Ah, ufunguo. Switch. Nimesha nimaliza. Shemaliza. Eh. Asante. Remeisha. Maliza. Nimekonda shule.